Kale, kale, Teo ina miunga munga babi chinawi. Ewe! Chiche sukuwa mkazi kwe mwana. Bakazi mkela kuta malo kuna sitia gara. Kale, chitufu chiruwe chitufu. We are summer. Chitufu chi. Kale, yali yangu wanaku. Yee! Yangu wanaku tu kati wa mwako. Heee! Chokani mwaka na mwima lakura kutu. Tete mwana, tete mwana. Yangu wanaku jesu kale. Tepoe picha, tepoe picha. Epa ni nangi. Yangu wanaku bukwa. Tepoe picha. Wana kama temwe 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 picha. Wana kama Yene fuka mkwano gwe. Utepola bakazi jak simanya kumanya. Ya mkwana kwa mkwa nchi yako mao. Nchi yako mao. Nerusuka nga tuwa gani tufuka ba mkwano. Temwe picha. Nedda. Kwa hala huka tuwa temwe picha. Deyeba nanga. Yes. Tetuwa la mkwano. Mkwano picha. Nenda kubiku miinkiriza. Oh. Nego akwa yanga nekamu kwa sayazi. Kwa kwa nemwe picha. Eh, tatu chikola anga ku. Bakazi wali nyomu. Si oli yangu. Yali yangu ane tufuka ba mfwana. Atalina mukazi toyina magezi. Si maina kumaya Jackson. Chije sukwa nyawe chije sukwa na hiyo. Buli chimo chimpa. Nawe atalina musajja toyina magezi. Chije chije chikola ku. Chije ya kwa na nomugana temwe kipicha ako. Tatu we picha anga ku. Kwa kwa likali. Bade mwe picha anga ku. Jagala vibe, jagala vibe. Wada kwa kumbano, yokele chitofu. Wachimai kano kuyamasaza, wachimai picha kwenye Muhammad, wachimai picha. Mukazi alavi nao. Tetuwe picha, kukale. Wada kwa wachimai picha. Tuwa kuma wana. Wanda kujia kisa, mukazi badu miyomu tuwe. Wanji tata. Biebele ya mbade nsubia. Sika mendi mbade na kuchara wabi mdesema, si chikambi jaksi. Chia tuwa kuchia kwa mawa. Kwa wachimu wanyomu tundela mutufu, la pastari uzari mukati. Yadi yangu ene imani nchiva. Nitufuka ba mkwana wa tuli. Ba wale mwe picha kwana ukali. Kwala kawa bade mwe picha. Eri shukola anga. Kwata ku wali kwala ku. No no. Olai kawa muchawa ku mutima. Ukulaba video yona ne video za fendala genda ku ODI TV YouTube channel. Chitaipinge chigambo ODI TV YouTube channel. Osubulo kubanga atulaba video za fendala nyingi neyo video number ogenda subulate okujiraba. Subscribe inga like inga o share inge. Webali kubanga otwagala nyo webali kutulaba.